siasa ya tanga tanga itaharibu nchi ya Kenya. Tukiendelea hivyo nchi itaharibika. Hiyo ni siasa duni hiyo. Siasa ya upuzi. Hao wakulima hawajalipwa bonus kubwa. Wangelipwa na bonus gani na mume watu wenu mlisimamia factory mmeiba pesa yote. Makatero yale mnashikana nao wameharibu soko. Sasa bonus ingepatikana wapi? Hakuna. Kuongea maneno haujui na speed atuelewe ni ya nini. Kila siku mikutano kwa soko, hey, siwi nini? Oh, mama mboga, siwi mama gani? Mama nini? Umekuwa kwa serikali miaka nane. Yes. Bure. Ukiwa juu kule. Kwanza wewe ndio ulikuwa mkubwa ndio unazunguka. Haukujua kuna mama mboga? Eh. Hai ndio umetikama kuna mama mboga kwa sababu kura imefika. Raira. Hati mboga msivi bonda bonda. Mamba ya boga hiyo hatujui. Na boda mapa. Hati watu wako kwa CRB. Kuna wao wako hata kwa CRB kama nyinyi hapo mko mandeni ya 321 million. Mko kwa CRB. Yeye ajui na ana time. Kwa sababu anazunguka kila siku. Unawezaji kuzunguka kwa miaka tano. 5 years ukizunguka. Kambeni gani hiyo? Kambeni. Na uko na kiti na kazi ufanye. Unaona hiyo ikiwa sawa sawa? Haya. Tena siasa ya fitina. Kila mahali fitina. Wale wanamfuata ni wa fitina. Hatujafika kampeni. Tuko kazini. Tuko kazini. Na hata tukifika kampeni, si ipiwe kampeni ya utulivu. Uombe kura, ueleze watu utawafanyia nini, mwingine naye aombe. Wananchi wafanye nini? Waamue kwa sababu ndio wako na kura. Sasa kelele, siui mawe, muende mpigane. Sasa ukinipiga na jiwe hapa, umechukua kura kwa mfuko yangu. Sisi tunaendelea kuchapa kazi. Hivyo ndivyo tunafanya na tutaendelea namna hiyo.